بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد تبين كتك الإسلام من يزمه أم يزيف قم بني تبيا نزور زيدي Na cha ajabu ni kuwa hizi tabia nne zote ukizipeleleza, ukizitamali, zimekuja katika siyak sentence ya utesi. Ima hata kama ni wewe na nafsi yako, washindani ya kitu, mwewe na mwenzako, mwewe na jambo fulani, hizi tabia nne zimekuja zikasifiwa kwamba zatakiwa ukizifanya usifanye tu ile tabia kwamba ni tabia, ifanye tabia iwe nzuri katika ile tabia. Wajua kuna tabia nyingine muhimu uwe nayo tu ile tabia, lakini tabia nyingine yatakiwa uwe nayo lakini kwa ndia mzuri. Hizi tabia nne hazina ya tano yake. Tabia ya kwanza ni subra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisifu subra akatwambia fasabrun jamilun wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Sabrun jamil. Ameisifu kwamba subra ni subira nzuri sana. Subira ni kitu kizuri sana. Lakini utakuta yeye mwenyewe ametuambia fasbir sabran jamila. Subiri subira nzuri zaidi. Subira ni nzuri. Lakini wewe subiri subira nzuri zaidi. Subira nzuri zaidi ni ipi? Ukisubiri usishtaki. Usilalamike. Mimi nasubiri tu. Au yasubiri. Bwana fulani amenifanya kadhaa lakini mimi namsubiria tu. Bado yasubiri. Yaani hujasubiri hii subira iliyotajwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anena fasbir sabran jamila. Subira nzuri yani subira isiyokuwa na malalamiko wala na mashtako. Hakuna kushtakia, hakuna kulalamikia. Lakini unaposema wallahi mimi namsubiria sana bwana, lakini ule si mtu bwana. Mimi leo si subira yangu, wewe una subira wewe. Kama ulikuwa na subra hungelalamika wala hungeshtaki. Kwa hiyo sifa ya kwanza ambayo imesifiwa ni sifa nzuri ni fasabrun jamil. Sifa ya pili ni kusamehe. Kusamehe ni sifa nzuri sana. Na ndiyo sifa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu siku ya kiyama atauliza aina alafina anin nas, wako wapi wale wapenda kusamehe watu? Utosimama wewe, makusudiwa ya hawa ni wale wanaosamehe kabla hawajaombwa msamaha. Usiseme mimi watu wengi ni wameniomba msamaha nikawasamehe. Jiulize ni wangapi umewasamehe bila kukuomba msamaha. Tena yatakiwa angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje katika Qur'ani, wa inna sa'ata la'atiyatun qiyaman la'atiya kiao kimejo hindi kiyama hoga ya. Sasa kama kiyama kiacho, tukimbie msikitini, tutoe zaka, twende Maka, tufunge. Kiyama kiacho, maandalizi ya kiyama, fasfahi safhal jamil. Taka hilo tu, samehe msamaha mzuri sana. Msamaha mzuri ni kumsamehe asotaka kusamehe. Sinsamehe mimi, mwambie mmekusamehe hivyo hivyo. Aweza hilo? Yaani mtu akwambie usinisamehe, wewe umwambie mimi nimekusamehe kwa sababu mimi sijui kuweka kitu ndani
ya roho yangu, hawataki kamu ya msamaha. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa fathi Makka, Makureshi walimtoa, walimuudhi, walimpiga, walimtesa, walimpokonya, walimfanyia, wakamfanyia. Hakuna kitu kigumu kama kutolewa kwenu bwana. Ni kitu kigumu sana. Tena utolewe kwenu na hujui utakwenda wapi. Ngami ukinitoa Mombasa tarudi zangu Amu. Ukinitoa Amu watu wa Mombasa alhamdulillah wanitaka. Lakini hujui utakwenda wapi. Twende. Tutajitahidi sisi kukusaidia. Lakini sikuwa kwamba kweli Dola Madina ilikuwa iko ya kuweza kumsaidia Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wakati wa fathi Makka ameishika Makka, aweza kufanya atakalo, kama namna baadhi ya viongozi wakati wamenyanyaswa, sasa uongozi uko kwao, wafanya nini? Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha bas waja'alu a'izzata ahliha adhilla. Ni mara moja tu, wakadhalika yafalun, ndio kawaida yao. Lakini angalia Mtume sallallahu alayhi wa sallam alipoishika fathi Makka, wakaja wale walomtoa, wakaja wale walomuudhi, wakaja wale walomtesa. Ma tadhununa anni fa'ilun bikum, nyinyi mlinifanyia hili na hili na lile na lile, nyinyi mwadhania na mimi nitawafanya nini leo? Ilikuwa tusamehe, tumekukosea, au sio? Lakini wao wakamwambia, akhun karim wa ibni akhin karim, wewe ni ndugu mzuri na ni kijana cha ndugu mzuri. Mimi ndugu mzuri mmenitoa, mimi ndugu mzuri mmeniudhi, mimi ndugu mzuri mmenipokonya, mimi ndugu mzuri mmeninyanyasa. Sikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambiaje, idhhabu fa antum mutlaqa, nendeni umeapa, hakuna kuuliza chochote, hakuna hata kuambia hey, msifanye tena. Halas. Asli mimi kuanzia kitambo sina jambo na nyinyi. Nyinyi hata kama hamkuniomba msamaha, mimi inshawasamehe. Kwa sababu yeye ameifahamu hii aya. Wa inna sa'ata atiyatu. Kiyama hichi kiacho. Kiacho kiyama kwa kila mmoja. La kufanya fasfahi safhal jamil. Samehe msamaha mzuri. Sio yule tena, si mara ya kwanza kumsamehe mimi. Basi umesamehe, samehe. Khalas, asijue mtu kama wewe umemsamehe. Kadhalika sifa iliyosifiwa kwa uzuri ni alhajr. Alhajrul jamil. Ukimwepuka mtu, ukikosana na mtu, kosana naye kwa uzuri. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wahjuruhum hajran jamila. Wewe epukana na wao tu, lakini usiwaelezee yalokuwa. Unapokosana na mtu, umepewa nafasi katika Uislamu, yule uliokosana naye uweze kuepukana naye. Ukiona huyu mimi kila nikiamiliana naye ndio matatizo, lakini kwa sharti, hajran jamila. Hajran jamila ni nini? Sienda kasema ule si mtu, ule ni nyoka, ule ni shetani, ule nguruwe, ule ni ibilisi, ule ni kadha. Haitakiwi. Hii ni alama mnafiki. Mnafiki Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje, wa idha khafama fajar, akigombana hulepuka. Ukijiona wewe ukikosana na mtu, mimi nilikuwa najua kitambo, nyinyi kwa hamjui, ule si mtu ule bwana, fadhali kuweka nyoka nyumbani. Haula wala quwwata illa billah. Sema mimi sikujua kwenda naye. Hii ndio hajran jamil. Vipi bwana, nasikia leo umekosana na fulani? Hata sijui wallahi, shetani ameni. Sijui tena ule mtu mzuri. Jinasibishie kosa kwako wewe. Sijui ilikuwaje mimi mpaka nikakosana naye. Ndio hii ni hajran jamila. Isokuwa namna hiyo haiwi hajran jamil. Ya mwisho, asaraha aljamil, kuatana na mke kulokuwa kuzuri. Mwenyezi Mungu atuambiaje, famatti'uhunna wasarrihuhunna sarahan jamila.
mukiwawata wapeni mitaa. Mitaa ni kitu upewa mwanamke wakati wa kuwatwa. Sisi kwetu madhhabu Imam Shafi ni sunna, umpe chochote angalau kiinua mgongo. Sikama mtu akifanya kazi kwako, akiata kazi utampa chochote? Na ule mkeo basi mpe chochote, madamu mmeishi uzuri. Wasarihuhunna, na muepuke muwawate kuwata kulokuwa kuzuri. Ni kupi kuwata kulokuwa kuzuri? Kusokuwa na matango. Nasikia umwata mke wako, malaya kama yeye hakuna. Haula wala quwwata illa billahi aliyul azim. Maneno gani hayo? Na mke naye akiambia usikie umeatana na ule mume, si mume ule, yeye mwenyewe ameolewa. La haula wala. Haya ndio tunavyoishi. Afadhali wale waliopigana ngumi kumaliza talaka kuisha, hakuna maneno yalotoka. Lakini kuna watu wana maneno machafu wakiatana. Riziki, angalia lugha nzuri. Mtu akiulizwa usikie umeatana, riziki imekoma. Ilikuwaje bwana? La, sikumtaja alipokuwa ni mke wangu, sina haja kumtaja sasa ni talaka wangu. Na mwanamke, sikumtaja alipokuwa ni mume wangu, sina haja kumtaja sasa ni mtalaka wangu. Ini ndio wasarihuhunna zaraan jamila, kuwatana chembecho Kiswahili, kuku wasivundike guu, watu wasijue wewe sababu ni nini, wala wala wengine wasijue na upande ule wewe sababu nini. Basi mwate mwingine abata. Bane, nasikia ule umemwata, mimi nilikuwa nataka kumoa, ni vipi? Hebu niambie. Ne, try walak. Bahatisha. Pengine bahati yake? Bahati yake si yako au sio? Aweza kuwa mtu kwa huyu hakuwa, kwa mwingine akawa. Haina haja. Fadhali uketie yao ngoje kuwa peponi kama huna mwanamke ila ule. Sio. Wasarihuhunna sarahan jamila. Hizi ni sifa nne zimesifiwa kwa uzuri katika Qur'ani. Wallahi waislamu, lao tutazishikilia sifa kama hizi, waso kwa waislamu wataukubali uislamu. Lakini sisi waislamu ndio matatizo, hizi sifa nne tuko mbali nazo. Mwenyezi Mungu atuweke karibu nazo, atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana, wa qina adhaban nar, wa aqimi salat.